Kwa hiyo usidiri na madhabahu nyingine unapotaka kuyatengeneza maisha, kwa kuwa mchawi anayeroga uchumi wako, kifungo cha kwanza ni kwenye madhabahu ya ukoo. Kwa kabla hujapigana na madhabahu za Dar es Salaam kwamba ziachie uchumi wangu, ziachie maisha yangu, wapo waliosikilia uchumi tangu miaka 1000 iliyopita. Wewe unadili na hawa wa huko, nao wameshikilia uchumi kimji tu, lakini hatima ya uchumi wako imeshikiliwa kule, hatima ya maisha yako ni kule. Kwa ili kuchomoka, jitoe kwenye hatima. Wengine wamepangiwa kwamba wewe kwenye familia hiyo wanawake watazaa, lakini mwisho watoto watatu, mwisho watoto wawili. Hawa wataolewa lakini kwenye ndoa wasidumu. Wengine naongea hapa ni mambo ambayo yako kwenye ukoo wenu. Kwamba hawa wao maisha yao yawe ya magonjwa na magonjwa yawe ya kufanana. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu ya ukoo ambayo kazi yake ni kuwatengeneza kwenye mfumo wa aina moja. Sasa ndio ile utamsikia sasa mchawi anataka kukuroga, akitaka kukuroga anaona moto lakini hajaokoka, anakuona unawaka moto lakini hujaokoka. Kwa nini? Kava la mizimu linakufunika wewe, sio ulinzi wa Mungu. Analindwa lakini sio na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni ngazi ya kwanza ambayo imewekwa na Shetani kukamata maisha ya watu kwenye ukoo. Sasa mfumo wa matambiko haya, tusikilizane vizuri, tufuatane pamoja. Aina ya matambiko kiukoo. Tambiko la kwanza kwa lugha yao. Sema kwa lugha yao. Sema kwa lugha yao. Kwa lugha yao. Hey, kwa lugha yao.